Karibu sana katika uwanja wetu huu. Eneo hili ni eka 630, ni eneo la wakala wa majengo, na hapa tunatarajia kujenga nyumba 3500. Ni nyumba ambazo zipo katika aina saba, lakini hivi sasa tumeanza ujenzi wa nyumba 150, na kama ambavyo utaona tayari tumeshajenga nyumba 102, na matarajio yetu ni kwamba itakapofika mwezi wa 9 tuwe tumekamilisha na kukabidhi. Aha. Labda pengine ungetupitisha mtendaji mkuu katika historia ya mradi huu, ulianza lini na chimbuko lake pia? Mradi huu kabla kwanza ni kwamba ilikuwa ni lazima tuweze kufanya michoro ya mpango miji, na kama ambavyo mnafahamu wakala wa majengo ni wakala ambao unafani zote za masuala ambayo yanahusika na majenzi. Kwa hiyo mipango miji ilifanyika katika eneo hili tayari. Mchoro wa mpango miji ulishapatikana na uliweza kupitishwa na mamlaka ambazo zinahusika. Hilo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ama tunapata fedha za ruzuku ili tuweze kuanza kujenga, lakini pia tupo katika kuandaa na kutafuta wawekezaji ambao tunaweza tukaungana nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajenga. Hadi hivi sasa tumeshajenga nyumba 102 na ziko katika hatua tofauti tofauti. Kama ambavyo utaona, zaidi ya nyumba 50 tayari tumeshaezeka. Kuna finishes ambazo zinaendelea na tunatarajia kuanza kuwezeka zile nyumba 50 zingine ambazo tumejenga huko mbele. Kwa hiyo kwa ujumla wake nyumba 102 tayari zimekwisha nyanyuka, na sasa hivi kuna uchimbaji wa misingi 48 ili kuweza kukamilisha nyumba 150. Lakini sio tu hivyo, kuna maandalizi mbalimbali ambayo yamefanyika. Kuna upandaji wa miti, kwa hiyo tuna nursery, tuna vitalu hapa kwa ajili ya miti pamoja na bustani kwa ujumla, ili mandhari ya hapa yaweze kuanza kutengenezwa kwa hivi sasa.